Na ni Jared Onchari Oirere, County Chair Kisii Bodaboda. Na mimi siku ya leo nimekuja kwa ofisi yangu hapa. Nimeitana viongozi wote sababu kuna list yenye ilitokea ya kwamba vijana wangu wengi, karibu list ya vijana 14 wanaitwa machambasi. Sasa ndio maana nikaita viongozi wote wakuche. Sababu bodaboda ni sekta yenye inajisimamia, ni vijana wenye wanachitafutia, wako na familia ya yenye wanalisa. Sasa vile tumekuja tumeamua leo, sisi hatutaki fita na serikali, sababu the end of the day lazima ufanye na serikali ya siku. Vile saa hii tunajua national government kutoka juu, president ni William Ruto, county government ni Paulo Simbarati, kuelekea mpaka ward level. Sasa tumeshindwa, mbona hii sekta ya bodaboda inaingiliwa sana hapa Kisii? Atujaona sekta zingine kama wamama wenye wanauza machungwa, vitunguu, wanaletewa shida. Kuna hii listi yenye ilitoka kutoka kwa sisi yao ya kwamba vijana 14 ni machambasi. Naomba sana sisi yao, sisi ni watu wenye tuko na heshima na tunaheshimu serikali sana. Kama watu wako na mapunduki, ukweli vile inasemekana, wacha watu waambie tuko tayari. Mimi nitaita vijana wangu wote, viongozi wote Taoro of Kisii County, nilete angalau hata viongozi peke yao, sababu kwa 1080 tukuje kwa ofisi, tuwaleta hao vijana tuwasalenda, ili tupate njia ya vijana wetu wanaifanya biashara yao. Ekerenko ira na somo nubeke gusi abanto bami nto ba boda boda babere bagochandeka se county yetu ya Kisii asengencho. Gesaba chori babu akaerete abana babu gore chibiche chironi. In fact ba cha ndegete nonyene basinyi rwo gwaka na chironi asenge njaba na siasa ba soire gati bago batumania ababa ganeta bana abana boda boda abande na abane be timu yo ya nyareba ine timu ya nare gusabaiga obo maene bolibo gure kubanya sai omugaba no legeti na ratwa chorete na no yore na batene kirwe kinandi tigaga nyinga kiende goika nera che awoni chisera chiaye Neronya abantu bakisi county bakomochora na bako office lakini asebona ti wamweli bagaligiya era tokorera chi promise chiria eta abantu ngakiye campaign yoko na sabira bana boda boda county ngima mobe komorembe amangane serikali kegenda to kushurika na intu ndota giti chisegi ndota giti onda tu manena na group yende lakini nende kego chiko sinya nkagetera ida sibale ba boda boda bali kisi county bali 96000 na batoko sokali ali toche tote bunga ri oria sekte ya boda boda nya yasinyire to iruo nya nyanja to be kuwa bono gusomore mbe no ira ne Kisii county because tu achande kirobe be ya mono.